Lakini kwa saizi tunashukuru Mungu kwa sababu tuko na new government ambayo iko in place, na sisi tungeomba rais wetu Ruto na waziri Ababu na Mwamba wa consider Naivasha wapatie stadium, kwa sababu sisi tukiangalia tunaona the only legacy yenye sasa Ruto anaweza acha Naivasha ni kutupatia stadium, na kwa sababu uwanja iko na already it's a virgin land. Kwa hivyo hakuna issue, ni kukuja tu alafu pia uwanja, kwa sababu kama Nakuru already imekuwa refurbish, Rongai wameshatengenezewa uwanja ya kukimbia. So Naivasha tu tunafikiria kwamba kama Ruto kwa sababu ya alikuwa ametupromise stadium tano ikiwemo moja ni Naivasha. Kwa hivyo mimi ninamuuliza kama kiongozi wa sports hapa Naivasha na pia kama chairman wa sports council Naivasha ni kwamba atupatie tu uwanja, kwa sababu already tuko na sisi ambaye ni Kihagi ambaye amekuwa sisi wa Nakuru County, na yeye pia alikuwa kwa hii vita ya uwanja, na hiyo vita ikaisha na tukafaulu. Kwa hivyo sisi tuko na furaha na kuwa kwa nafasi hii, kwamba ni kuuliza tu Ruto akubali na hatukuona kwa kutumia na Naivasha na stadium management board wakubali sasa wakati huu watutengenezee huu uwanja ili uweze kusaidia, kwa sababu timu kama Gor na timu zingine zilikuwa zikikuja hapa Naivasha, tulikuwa na Karuturi na tulikuwa na Oserian, na hizo timu zilikuwa zinasaidia pia kuchangia revenue, na ikiwemo pia tunajaribu kusukuma sports tourism Naivasha. Tungeomba sana serikali kwamba wakati huu serikali tupatie tu stadium. Sisi kama watu wa sports na watu wa Naivasha, manake tuna represent pia watu wa biashara, manake tunajua tukipata stadium Naivasha sasa imekuwa city. Na nafikiri revenue, nafikiri Naivasha iko sawa na itaendelea kuwa sawa. Kwa hivyo kile tulikuwa tunakosa tu ni ujenzi tu, kwa sababu uwanja tuko nao ndio huu hapa. Vilabu ziko mingi sana Naivasha. Tungeaomba hii stadium hata kama haitatengenezwa iwe na ua ambayo inazuia makatels wenye wanatafuta wako na titles wajue kwamba stadium ni ya wananchi, na ndipo tumepigania. Hata tulikuwa karibu, kama vile rafiki yangu wamesema Rama, karibu tukufe, hata tulipelekwa polisi, lakini tulisema stadium hapana, kwa sababu ndio itajenga watoto wetu siku zingine. Na vile tuliona World Cup, kila mtu Naivasha anauliza na hii stadium yetu, wanagojaga ikue hivyo waibe. Kwa hivyo hata ule mtoto mdogo alizaliwa na 1987 akiona hii stadium vile inaendelea haijengwi, anaona kuna plan ya mwisho kabisa kufanya nini, ya kuenda na hawa cartels. Hapa kuna shida nyingi, kwa sababu hawa watoto wakicheza mambo ya mipira ni lazima hata kama wamechoka wachukue goal post yao, kwa sababu inaweza kuwa imepelekwa kwa scrap, kwa sababu hakuna kitu inazuia, kwa sababu kuna barabara ya magari ya watu. Na sasa tunaomba kama ingewekwa fence ambayo ionekane ni kitu ambaye ni ya wenyewe, isiwacho ikuwa naked vile iko naked, kwa sababu kila mtu akitoka Nairobi anauliza ni nani huyu amewacha hii land yote na tunatafuta land. So bwana Kihage, unajua shida hii stadium, usikae mpaka miaka mitano tena tukuje tena tuanze vita ingine. Hii ni Mungu amekujalia wewe kuingia katika pale county government, na tukiomba Susan Kiheka kwamba wakati atakubaliana na hii stadium ijengwe, atakumbuka baba yake zaidi ya vile anamkumbuka wakati huu, sababu tutaomba jina lake liitwe Heka Kimani Stadium. Hii kiwanja ingekuwa ishajengwa kama Nakuru County, tungekuwa tunajivunia, kwa sababu kama saa hii mimi ni coach wa Carpenter Youth Association, lakini sisi uoga tunaenda to an extent kukomboa viwanja za shule kwa sababu hatuna stadium yetu. Na mimi ningeomba tu Susan Kihika kama governor wetu achukulie tu hii jukumu tu, atupatie tu kiwanja ijengwe ndio tuweze ku grow more talents za youths, na pia tutapunguza hii maneno ya ulevi, maneno ya madawa, na pia tutaleta upendo kwa kila mtu hapa Naivasha. Sisi huaga tuko na challenge sometimes, maybe unaweza pata shule kuna occasion, alafu tena the board maybe lazima hiyo occasion iwe. Sisi huaga tunajaribu, tunashirikiana na FKF, tuna postpone the game to the time yenye hiyo kiwanja itakuwa iko secured. Hapo sasa ndio challenge, lakini tungekuwa na stadium yetu ni times tu ni masaa, tunasema tutaanza, ikiwa ilikuwa ianze saa 7 itaanza saa 4, na tutakuwa tunashukuru.